Tuelekee kule majengo ya bunge ambapo naarifiwa naungana na mwenzangu Kamche Menza ambaye yuko katika majengo ya bunge pia kutupatia taswira kamili ya matarajio kwenye bunge na pia viongozi kwenye eneo hilo. Kwako Kamche Menza. Shukrani za dhati mwenzangu Khalid Abdullahi ukiwa hapo studioni. Kama ulivyosema, tupo hapa nje ya maeneo ya bunge ama pia ukipenda maeneo ya bunge ambapo siku hii ya leo kama ilivyo Dr. William Ruto anatarajiwa kufika katika maeneo haya ya bunge kuweza kuzungumza na taifa, kuelezea masuala yanayohusu taifa, masuala ya maendeleo na masuala mbalimbali kulingana na mstakabali wa taifa chini ya uongozi wake ambao kwa sasa umeshapita miaka miwili na miezi kadhaa. Manake utakumbuka alichukua hatamu za uongozi tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka 2022. Kwa hivyo kufikia sasa tarehe miaka miwili ishakamilika na atakuwa ashaanza mwaka wa tatu. Lakini kwa nini jambo kama hili linafanyika? Kumbuka si kwamba ni jambo ambalo linafanyika tu bila mpangilio wote, ni swala ambalo limo mwenye katiba, ni mpangilio unaofuata katiba, kipengee ama kifungu cha 132 kipengee cha kwanza ambacho kinazungumza kwamba rais atachukua wakati mmoja kila mwaka kuingia katika maeneo ya bunge na kuzungumzia masuala ya taifa, mstakabali wa taifa, ile ambayo inaitwa State of the Nation Address. Hapa nilipo lakini kwa sasa ni ile barabara inafahamika kama Parliament Road, na nyuma yangu unaona ni bendi mbalimbali ambazo tayari zinajitayarisha kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya leo. Hapa ndipo kwenye ile barabara ambapo wanajeshi wataweka legwaride lao ambapo rais ataweza kulikagua. Kumbuka ni tamaduni ambazo hufuatwa kwa shughuli kama hizi. Ni barabara hii ndipo atakapoweza kukagua lile gwaride. Hali ya anga awali ilikuwa kuna manyunyu ya mvua, ama tunaweza sema pia mvua kabisa ilinyesha, lakini kwa sasa hali ya jua sio kali wala baridi sio kali vile sana, lakini ni hali ya anga ambayo imeweza kutengeneza siku hii kuwa nzuri zaidi. Hapa ndipo rais atakapoweza kuingia maeneo ya bunge, lile ndio lango kuu akiingia, itakuwa anaelekea katika upande wa bunge upande wake wa kushoto kwa ni bunge la kitaifa. Kumbuka kikao hicho cha rais na mabunge yote mawili hii leo ambayo inaitwa joint sitting itakuwa kinafanyika katika bunge la kitaifa. Unafahamu kwamba bunge lina mabunge mawili, bunge la seneti na bunge la kitaifa. Hii leo joint sitting ama kikao cha pamoja cha wabunge hawa kitakuwa kinafanyika katika bunge la kitaifa. Masuala ambayo Wakenya pengine wanaweza kuwa wanatarajia kuyasikia kutoka kwa rais, ama tukiangalia tu mwaka jana alipokuwa anazungumzia kuhusu masuala ya kuhusu taifa hili, alikuwa anazungumzia kuhusu njia alizotumia ama anazoweza kuziweka inua ama kuboresha uchumi wa taifa hili, njia atakazotumia kuweza kuboresha hali ya afya nchini, njia atakazotumia pia kupanua sekta ya kilimo na masuala mengineyo. Na hii leo basi atakuwa anaweza kuja kuzungumzia pia mama tarajia wa Kenya kule nje watakuwa wanataka kuelewa, je, njia alizoziweka katika kuboresha sekta hizi zilizotajwa katika hotuba yake ya mwaka jana, je, imefikia wapi? Je, kuna mwelekeo ambao Mkenya atasema kwamba ni kweli nimehisi kwamba sekta fulani na fulani imeboreshwa, ama itakuwa ni namna gani? Atakuwa anazungumzia hayo yote na vile pia kuelezea hali iliyoko kwa sasa, kilio cha Wakenya kutokana na masuala mbalimbali ambayo yanaonekana humu nchini. Ukikumbuka kwamba kuna masuala mengine ambayo hata hapo jana aliweza kuzungumzia kuhusiana na mauaji ya wanawake ambavyo visa vyake vimeweza kushuhudiwa kwa wingi sana humu nchini. Kwa hivyo kuna masuala mengi ambayo Wakenya watakuwa wanajaribu kutaka kuelewa kutoka kwa rais atakapokuja kuzungumza wakati atakapoingia katika bunge la kitaifa kufanya mazungumzo na wabunge ambao ni wabunge wote kutoka katika upande wa seneti na vile vile bunge la kitaifa. Na Khalid Abdullahi, kama unaweza pia kufahamu kwamba kumbuka ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza inatokana kutokana kwa ule mpango mzima
mzima wa Beta Bottom Up Economic Transformation Model, maswala kuhusiana na mambo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu, maswala kuhusu afya, swala la kutoka katika mpango mzima wa afya, bima ya afya ya NHIF kuingia katika mpango mzima wa SHA, pia ni swala ambalo tuna imani kwamba hii leo pia ataweza kujaribu kulizungumzia kwa kina, manake ni swala ambalo bado limesalia kuwa tete miongoni mwa Wakenya humu nchini. Kuna swala pia la digital superhighway, atakuwa anaweza pia kulizungumzia katika pengine kama watu watakuwa wamefikia wapi ama nchi imefikia wapi katika kuwafikia hilo. Kwa hivyo maswala ni mengi ambayo yatakuwa yanaweza kuzungumziwa, na matarajio ya Wakenya pia naweza sema yapo juu kuangalia ama kufutaka kuelewa kwamba ni nini haswa rais atakuwa anazungumzia mchana huu wa leo. Hapa nilipo pia kama nilivyokueleza ndilo lango kuu atakalotumia kuingia rais. Upande wangu mbele kabisa kunayo gari la usalama, manake utafahamu ni eneo ambalo usalama wake umeweza kuwekwa imara kabisa, na pia upande wa nyuma pia kunayo magari ya usalama, na vile vile pia kunayo maandalizi ya vikosi vya ulinzi humu nchini ambavyo vitakuwa vinatumbuiza katika wakati sherehe hiyo itakapoanza. Kumbuka kikao chenyewe kitakuwa kinaanza ama mazungumzo yenyewe, hotuba yenyewe itatolewa mwendo wa saa 9, manake saa 8:30 ndipo muda ambao umetengwa kama ilivyo ada kwamba kikao cha bunge kinaanza saa 8:30. Kwa hivyo tutakavyokuwa tunaona ni kwamba spika wa mabunge yote mawili ambapo ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula naye mwenzake kutoka bunge la seneti Amazon Jeffa King watakuwa wanaingia katika lile bunge la kitaifa, alafu kisha rais ataingia pia naye, na kutakuwa tuna mazungumzo mawili matatu kutoka kwa maombi yataanza, alafu kisha kuna kule kufahamishwa kwa wabunge kwamba hii leo ni siku fulani kwa ajili ya sherehe kama hii ya leo, mazungumzo tu mafupi kutoka kwa wale maspika wawili, alafu kisha itakuwa ni spika wa bunge la kitaifa akimkaribisha rais kuweza kuzungumzia ama kutoa hotuba yake. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia miaka nenda miaka rudi, wakati rais wanapoingia katika mabunge ya kitaifa kuweza kuzungumzia masuala ama mustakabali wa taifa katika ile inayofahamika kuwa the state of the nation address. Kumbuka si lazima iwe ni hapo, ni the state of the nation address ndipo rais anaweza kuingia kuzungumza na wananchi katika bunge la taifa. Kuna masuala ama kuna nyakati tofauti tofauti ambazo pia rais anaweza kuingia kuzungumzia masuala ya taifa. Kwa hivyo kwa sasa wabunge wanafika wanaingia katika eneo hili la bunge la kitaifa ama eneo hili la bunge, majengo haya ya bunge, wanaweza kuwasili tayari kujitayarisha ama kujiandaa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wao wa heshima siku hii ya leo, ambapo ni rais atakapokuwa anazungumza na taifa ama atakapokuwa anazungumza na Wakenya kuelezea mustakabali wa taifa na maendeleo. Na pia anaweza kuzungumzia ama pia tunatarajia kwamba atazungumzia changamoto ambazo bado zinakumba baadhi ya miradi ambayo serikali ilikuwa imeweka katika kufanikisha maisha ya Mkenya. Ukiangalia kama sekta ya afya, ule mradi wa bima mpya ya SHA bado inakumbwa na changamoto, na hayo ni masuala ambayo rais hata sita kuelezea kwamba japo tumeshaanza mkondo huu ama mfumo wa bima mpya kunazo changamoto. Manake kumbuka Wakenya wengi wamekuwa wakilia wakisema kwamba bado hawajapata afueni licha ya kwamba bima hiyo imeshaanza kutekelezwa. Kwa hivyo kunazo changamoto pia ambazo tunatarajia kwamba rais atakuwa anazizungumzia, na pia ni njia zipi ambazo, japo tunakumbana na changamoto hizo, ni njia zipi ambazo kama kiongozi wa taifa atakuwa anapendekeza kuweza kushughulikiwa ama kuhudumiwa na baadhi ya viongozi serikalini. Anapokuzungumza rais, atakapokuwa amaliza kuzungumza, kuna ripoti ambayo ataiwasilisha kwa bunge. Kuzungumza katika bunge la kitaifa ni kumaanisha kwamba kuna mapendekezo hata ya sheria ambayo yatakuwepo pale, na sheria hutungwa na nani? Sheria hivyo kumbuka wabunge wote watakuwa kuzungumza ama kuzungumza na taifa. Kuna pendekezo za sheria ambazo watakuwa amezitoa, na kuna ile ripoti ambayo itapeanwa kwa maspika wote wawili kuambiwa kwamba afanyia haraka kuweza kuzikamilisha.
Afrika, basi itaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto kadha ama kukabiliana na masuala ambayo tunataka kukabiliana nayo kuweza kupeleka taifa hili mbele. Ripoti hiyo ndiyo ambayo bunge wote wataweza kuizungumzia. Na kukurudisha nyuma ni kwamba kama nakumbuka juzi bunge, speaker wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliwaelezea wabunge kwamba kuanzia wiki ijayo tarehe 25 Jumatatu watafanya vikao vya ziada, vikao vya Jumatatu mchana. Kumbuka Jumatatu mchana wabunge huwa hawaketi ama hakuna kikao cha bunge. Jumanne pia huwa hakuna vikao, lakini akasema kwamba watakuwa wanakaa hususan ama cha mno ni kuweza kuzungumzia ile ripoti ambayo leo rais atakapokumaliza kuzungumza na wananchi atatoa ile ripoti kwa ajili ya wabunge kuweza kuifafanua na kuipanua kwa zaidi. Kwa hivyo tunasubiri wakati huo, na kutoka kwangu Khalid, niruhusu nirudishe usukani huu kwako, tutakuwa tunaweza kufuatilia matokeo kutoka hapa bunge baadaye na mwendo wa saa 9 tuweze kusikia hotuba kutoka kwake rais. Kwako Khalid.